cheki. Oya bro, unacheki udem. Unamhug vizuri, vitaiti, vizuri. Jesus! Alafu unamuuliza, ulikuwa wapi jana. Only that. Alafu jio ni manzi ya mtu. Chae! Umelewa. 3, 2, 1, action. Ngoja. Cameraman, you are ready. In 3, 2, 1, action. Allah. God have mercy upon us. Don't sit down, Ganya. Kung Yoko, don't sit down. We shall any give me. Mini shall I cook? Go down. Na bro, eh? Huni de miyangu, sawa, hakuna mambo hapa ya nini ya? Mungu wako ki. Hey, bebo! Nyamaza! Ini, hakuna mambo ya shuta, hakuna kuhagi za nini. Sawa? Bro, huna muwagi normali. Ude mazwa ini hagi hivo. Hey, segende. That's funny.